kutoa Ruto huyo na mwasa. Kama kutoa hapo ndani sinapigia yu. Hivyo sasa. Pesa yetu kama inakuja 35%. Na vijana wetu wakichungwa vile wanasema watachunga tunapigia. Lakini kama wana njama ya kutoa Ruto, tunakataa. Sawa sawa. Tunasema tu vipi yeye kama Ruto akisupport tutasupport kwa sababu anajua kitu. Kama Ruto akipiga tutapiga. Kwa sababu ni leader yetu. Yuko sawa? Nani hata amesoma hiyo maneno ya vipi yake? Unaona? So vipi yake? Tunasikia maneno Simba ni wachoka na kama Ruto na sio. Simba ni wangapi? Wawili. Nani na nani? Ruto na Toronto. Sasa sisi tumeingia. Haya sikisa sikisa. President Ruto. President Ruto. All the names. President Ruto. Haya senator. Ruto. Ruto. Senator. Ruto. Ruto. Uchungeni hapo peke yake. Sasa sisi kama watu wa boda boda serikali sana mwanzangu serikali utajua baba haya sisi watu wa boda boda ambao tumeenda tumeleta mheshimiwa tangu kasoya kitili mpaka hapa tunasema mheshimiwa 2022 Gideon ana replace Gideon sisi tunasema daktari anaelewa shida yetu na sisi tuko na wewe mpaka mwisho. Kana na wala. Asu kana mode kure swa sa.
Sasha, I'm going to go.